daktari bingwa ambao wamefika kwa mkoa wa Arusha wako 35, ambao tuna daktari wa watoto bingwa, tuna daktari wa waganzi na usingizi salama, tuna daktari wa magonjwa ya ndani, tuna daktari wa upasuaji, tuna daktari wa magonjwa ya wanawake. Kwa hiyo mnaweza kuona ni namna gani ambavyo tumejipanga. Na huko mbele na imani tutaongeza wabobezi tena kwenye hii kada. Kwa kila halmashauri imepangiwa wabobezi watano watano. Itatoa fursa kubwa kwa wananchi wetu ambao wako kwenye maeneo ya chini kupata huduma ambazo wangeweza kutumia gharama kubwa kuzifata. Aidha wengine waje Arusha au wengine wasafiri waende KCMC au wengine waende Muhimbili, Dar es Salaam na kadhalika. Sisi kama mkoa tumejipanga kwenye sekta afya kwanza kuhakikisha kunakuwa na vifaa vya kutosha kwa kuwawezesha hawa madaktari bingwa waweze kutoa huduma kwa wananchi, lakini pia taarifa zimeenda kwenye maeneo ya ndani kabisa, kwenye kata, kwenye vijiji, ili basi wale ambao wenye uhitaji wa masuala ya kibingwa wawaone. Sasa hivi fursa hizi zinaenda kwenye wilaya zao, kwenye maeneo yao ambao watatumia gharama ndogo zaidi kwenda kuzipata kuliko angesafiri umbali mrefu. Pamoja na kwamba tunatibu, lakini pia tunawajengea uwezo wafanyakazi wa vile vituo pale. Kwa hiyo ina maana hata wakati mwingine wakipata mgonjwa wa aina ile ataweza kuhudumiwa katika mazingira yale, kwa sababu tayari wameweza kujengewa uwezo kupitia hawa madaktari bingwa ambao wamekuwepo mahali pale. Wengine inaweza asipate matibabu mpaka mwisho, lakini walau mtu atapata, hata ataelekezwa aende wapi ili ile tatizo lake liweze kutatuliwa.